Visa zaidi vya wagonjwa walio na virusi vya korona vinapozidi kuripotiwa, waziri wa afya Mutahi Kagwe sasa amechapisha maagizo yanayotoa muongozo wa kuripoti visa hivyo. Miongoni mwa mikakati hiyo ni pamoja na namna ya kuripoti wanaoshukiwa kuwa na korona, mbali na kuorodhesha virusi hivyo kuwa janga humu nchini. Sam Gituku anatufafanulia zaidi. Sayansi ya usambaaji wa virusi vya korona imeendelea kuwaduaza wanadamu, sasa zaidi ya watu milioni moja wakipatikana kuambukizwa ulimwenguni. Na japo Kenya ingali kufikia viwango kama vilivyo mataifa ya magharibi, wizara ya afya imeendelea kuandaa sheria na kanuni zitakazofuatwa siku zijazo. Waziri Mutahi Kagwe sasa akiyataja maradhi ya korona kuwa janga na kuhitaji kila kisa cha korona kiripotiwe chini ya sheria ya afya ya umma. Hii ikiwa na maana kwamba watu watakaofariki kutokana na COVID-19 sasa watazikwa kwa haraka kuambatana na kanuni za wizara ya afya. Taifa linapojiandaa kukabiliana na visa zaidi, sasa sheria imechapishwa kuruhusu kubuniwa kwa vituo mbadala vya afya na wagonjwa wa korona kutibiwa huko. We have asked the county commissioners, the head teachers of the schools involved in boarding facilities. We have asked those involved in the preparation of food in those boarding facilities to start planning. We would like to see, depending on the population of the county, an additional 1,000 bed capacity as quarantine facilities in boarding schools and in hospitals. Kanuni za Mutahi sasa zikiruhusu wagonjwa kutengwa na mahusiano yao kufuatiliwa, huko hospitali zote zinazowahudumia wagonjwa wa korona zikihitajika kufuata maagizo ya wizara. Kupitia kanuni hizo, waziri ana uwezo wa kutangaza maeneo kuliko na maambukizi zaidi kuwa hatari na hapo kupunguza usafiri. I cannot emphasize more the need for you to prepare yourself not to travel up country going forward. Sasa ni wajibu wa kila anayesimamia maeneo fulani kuripoti visa vya korona ama visa vinavyoshukiwa. Watu hao ni wamiliki au wasimamizi wa majumba, wakazi, waajiri na hata viongozi wa familia. Kisa cha aina hiyo kitakaporipotiwa, mgonjwa husika atahitajika kufikishwa hospitalini mara moja, atakayefariki aripotiwe na jumba mgonjwa alipopatikana lilindwe na kusafishwa. Wakazi katika majumba husika huenda wakahitajika kupunguza safari zao na uwezo ukiwepo kuzuiwa kuondoka. Endapo majumba hayo yatapatikana kuchafuliwa na maambukizi, wakazi wanaweza kuhamishwa na makazi yao yasafishwe au yatengwe kwa kipindi fulani hadi virusi vya korona vipoteze makali. Watu wanaoshukiwa kujumuika na wagonjwa wa korona nao watahitajika kujitenga kwa angalau majuma mawili. Endapo mmoja atatoweka kutoka karantini, atashtakiwa na kufungwa kwa miezi miwili au apigwe faini ya shilingi 20,000. Sheria hizo zitatekelezwa pindi tu visa vya maambukizi vitazidi na kukiuka yanayotarajiwa na wizara ya afya. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Nairobi.